Hakuna sheria moja hata wao wamefunja, na ni vizuri ni address kwanza mali yetu ambayo tumepoteza jana bila sababu, na nielekeze hizi hii kwa CS, na nielekeze nilenge kwa Alex Lemakoko ambaye ndiye anasimamia askari wetu wa KFS Kenya mzima, kwamba ni ofisa wako jana wametumiwa kuja kupeleka wanyama wetu mpaka Meru. 64 of them walienda Meru, hatujapata mpaka sasa hivi, na the total of missing animals ni 201. Kwa hivyo hao wengine, hao wananchi, ndio hizi mangosi nusunusu bado wamezibeba hapa. Kwa hivyo tumeenda hasara. Watu wetu, washungaji wetu, kuna wale wamelala mstuni, kuna wale hatujaona kama hata wako na uhai mpaka saa hizi. Walifunga mikono kama wakora, wakapeleka katikati ya msitu, wakaiosha huko. Kwa hivyo jana watu wangu wamedhulumiwa, kiasi ambayo imesidi. Kwa sababu hata sisi we need space. We need space. Sisi hatukai juu ya hewa. We need space. Na mali mmetuvikisha hatupumui. Na tunataka kupumua. Kwa hivyo mimi ninawauliza, ile mashamba mumeenda nayo imewatosha? Endeni muangalie hizo, tutasaidiana kwa miradi, lakini tafadhali msitu muache mridu ya serikali na watu wake. Ametoka ameenda kila mahali katika nchi hii kulete visi, zile visi ambaye wabaya nani amewahi kuona visi akitembea mchana? Alienda akatafuta visi, akafanya research, akatengeneza, akalete visi ya kutembea mchana kumaliza mbuzi. Amekula mbuzi na amelete simba kila mahali katika nchi hii. Akisikia simba imekuwa kali, anaenda analete hapa. Simejaa zai hapa msitu hii. Sasa leo, kwa sababu visi zimekuwa zikiangamiza mbuzi yetu na ng'ombe, simba ameenda amelete hata ndofu ya kuua watu. Watu wengi wamekufa katika msitu hii. Maji ile tunakunywa pale, sasa hiyo ndio biashara yake, watu kuja kuogelea ile maji. Ametuharibu ya kutosha, na tumefika wakati ya kukasirika na yeye. Na leo yeye, hata yeye ameona fisi yetu. Tumefungulia hata sisi leo fisi yetu. Mali yake ndio ile imekuliwa, imeteketea leo. Hiyo ndio fisi. Na bado hiyo fisi wataendelea kukula kama hatutakuwa na masikizano ile ambayo tulisikizana, tukasema tutengeneze hii. Hiyo pesa hatutaki tena hiyo mambo ya biashara. Ng'ombe yetu inatutosha, mbuzi yetu inatutosha. Na hatuna shida na serikali ya KFS, hatuna shida na KWS. Tutaendelea kutunza wanyama, tutaendelea kutunza forest, lakini biashara ya shali hatutaki katika msitu hii. Hii sheria, hii forest kama ni trust tu ndio itaangalia, hatuna shida na hiyo. Lakini trust iwe na local people. Hatutaki trust ya msungu. Wacha tukuje tutengeneze CFA yetu, na hiyo trust mnataka kama mnataka, hatutaki mtu ambali. Wacha trust iwe owned by the community, kwa sababu ile shida leo nimeona ni hii trust ndio haitambuliki na community, kwa sababu kuna mzungu anajiita Shali kwa miaka yote mingi, hata term yake kulingana na ile agreement yake imeisha kitambo, lakini bado amekalia. Hawa jamii ya Masai wengi ambao ndio wafugaji ndio wanakataswa hata kuingia hizo makomiti, kwa sababu hawabai ile idea ya huyu mzungu ambaye anataka. Kwa hivyo sisi tutamalizia hapo na kusema hiyo tabia ikome, na ng'ombe yetu na mbuzi yetu irudi yote. Watu watakaa mpaka wanyama wao warudi, na tulipwe ile gharama yote ambayo tumepoteza. Shalimu.